mimi kidogo naenda na kinyume ya huyu. Sisi kama watu wanafata Kalonzo, sisi hatuwezi kubali Gachagua aende kabisa, hatuwezi kubali. Gachagua hatuwezi kubali aende. Sisi kama Wiper, kama watu ya Kalonzo, mimi na Farah Maalim ndio tunaongoza hiyo chama. Farah Maalim ndio deputy amerudi, na mimi kama Galgalo hapo Mombasa niko, ni mimi na yeye peke yake waria pale. Hatuwezi kubali aende. Ya pili, tunajua tangu serikali ya Moi, Kibaki, Uhuru Kenyatta, tunajua poleni sana, nitataja tu na mpaka nitaje mali Wajaluo wameweka mguu wa Kikuyu hawezi lala hapo kabisa, devil hawezi wakalala hapo. Na kwa sababu hiyo ni kama shetani ameingia binguni. Hawezi kubali, malaika hawezi kubali shetani aingie binguni, watapambana. Na ndio hivyo, Mjaluo atapambana Wakikuyu waende nje, na hata watakuwa pinzani, na sisi tunakubali kwa sababu hata hawa watu wa Nyanza na watu wa Western ndio wanakubali Gachagua aende, wale wanafuata Raila. Lakini wale hawafuati Raila hawezi kubali Gachagua aende, na sisi tunakubaliana nao kwa sababu wingi wa kura hana, lakini kelele na mawe wako nayo. Acha tuongee ukweli leo, paka tuongee ukweli. Na hiyo mawe kweli ndio wameingia nayo, sasa wako na minister wanne, na kama hiyo katika hiyo serikali wako minister wanne, na kweli hiyo serikali imeanguka, haiko tayari, washaipomoa tayari. Gachagua aende asiende, sisi kama Wakenya wa kawaida tuko sawa, tuko sawa kabisa. Lakini kuna kitu moja ukumbuke, hata kama ataenda, hakuna malaika ataletwa. Shetani ni ile ile, ile ile tu, hakuna malaika ataletwa hapa. Naenda ikawa Wajaluo watamesa hiyo kiti, wapo wanataka kuchukua kabisa, hii serikali ianguke kabisa chini pamoja na Ruto wake. Na kama hata wakienda, sisi hatuna haja nayo, wacha waende wafanye vile watakavyofanya, kwa sababu hakuna serikali hawajaingia, na hakuna serikali ilikaa stable, ilianguka yote. Kibaki ikaanguka, Uhuru Kenyatta wakamaga chini, Moi kwanza ndio alisambaratishwa kabisa. Mali baba amekanyaga mguu wa serikali, hakuna saa hii UDA ya serikali, hakuna. Hiyo imeisha, hiyo tumemaliza. Kwa hivyo mimi nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniweka hai, kunionyesha hii changamoto. Nashukuru sana, na kuna mali watu wa Wiper, watu wa Kalonzo watakubali Gachagua aende. Asanteni sana.